Rubaba TV. Moja ya kitu ambacho kinaweza kikampa stress au kinaweza ikamfanya mfugaji yote yule ashindwe kuweza kufikia malengo ni swala ya chakula. Hasa kwa mfugaji wa ngombe na mfugaji wa mbuzi ni moja kati ya mifugo ambao wana option chache sana za chakula. Sasa pale inapokuwa ni kipindi cha kiangazi inaweza ikampa shida sana kwa mfugaji kwa sababu anakuwa anashindwa kuweza kusupply chakula ambacho kinaweza kawatosheleza. Kwa sababu tunafahamu kipindi cha kiangazi kunakuwa hakuna majani. Lakini majani pia ni moja ya chakula kikuu kwa ngombe lakini kwa mbuzi. Sasa kitaalamu unaweza ukaepukana na hii adha lakini pia ukaweza kuongeza ufanisi kwa kutengeneza silage. Kwa sababu silage ni kitu ambacho kitakuhakikishia uhakika wa chakula wakati wote. Haijalishi iwe ni kiangazi, haijalishi iwe ni masika, inakuhakikishia uwepo wa chakula. Sasa katika video ya leo nataka nikuelezee ni namna gani utaweza kutengeneza silage. Kwanza tutaweza kufahamu silage ni kitu gani lakini pia nitakuelezea ni namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza silage na mwisho wa siku ukaepukana na adha ya chakula. Either kwa kuweza kuongeza ubora wa chakula lakini pia kuweza kupunguza gharama ya chakula na kuongeza upatikanaji wa chakula. Kwa hiyo msingi fanya kusubscribe lakini pia mjulishe na mwenzako ili aweze kujifunza vitu kadha wa kadha hasa katika utengenezaji wa chakula cha silage katika kipindi cha leo. Na utengenezaji wa silage ni mbinu ambayo imekuwa ikitumika kwa miaka katika kuhakikisha chakula kinapatikana hasa katika kipindi cha ambapo kuna chakula kidogo. Na tunaposema silage ni chakula ambacho kinatengenezwa kutoka katika majani yoyote ile. Ina maana katika majani yoyote ya aina yoyote iwe ni alfalfa, iwe ni mahindi, iwe ni mtama, iwe ni ngano au chochote kile. Ina maana inakuwa inakatakatwa lakini baada ya kukatakatwa inatunzwa. Na tunaposema silage hiki ni chakula ambacho kinatokana na green folder. Ina maana tunazungumzia vyakula vya kijani au majani. Unaweza ukakatakata kwa process maalum na kisha kuyatunza na kisha tunzwa basi inaweza ikawa inasaidia katika kuhakikisha upatikanaji wa chakula mwaka mzima au katika wakati wote hususan pale kunapokuwa kuna uhaba wa chakula. Sasa utengenezaji wa silage huwa una faida nyingi. Kwanza unasaidia kuweza kuweka chakula kwa muda mrefu bila kupunguza ubora wa chakula ile. Ina maana kama unaweza ukaitunza kwa muda mrefu lakini pia isipoteze virutubisho vilivyomo. Lakini kitu kingine pia inahakikisha chakula cha mifugo hasa ngombe na mbuzi na other ruminant animals hasa katika kipindi kile ambacho kunakuwa na kiangazi au kunakuwa kuna baridi kali kwa sababu tunafahamu kunakuwa kuna uhaba wa chakula. Kwa hiyo utengenezaji wa silage inasaidia kuhakikisha kwamba chakula kinakuwepo hasa katika vipindi hivyo. Lakini pia inasaidia kuweza kuongeza products zingine katika chakula chake kwa mfano molasses. Na hii inasaidia sana katika kuweka chakula ambacho kimekuwa kimekamilika. Sababu unapotengeneza silage sio unaitengeneza tu majani peke yake, hapana. Kuna ingredients kama vile molasses lazima uongeze kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kuna virutubisho vile ambavyo vinasababisha chakula kinakuwa ni kamili. Lakini pia inaweza ikatengenezwa pale kunapokuwa kuna hali ya hewa mbaya au kunakuwa kuna mvua. Unaweza ukatengeneza bado chakula na bado kikaendelea kuwepo na kutumika. Lakini pia inasaidia katika kuongeza ladha ya chakula kwa mnyama, lakini pia inasaidia katika umengenyaji wa chakula hivyo kuweza kumsaidia mfugaji mnyama pale anapokuwa anakula. Lakini pia Silage inahitaji sehemu ndogo sana katika kuitunza. Mfikiria una majani ya kawaida, unahitaji sehemu kubwa sana. Lakini kama unavyoona kwenye video hapo ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza kutunza chakula kingi katika sehemu ndogo sana, either katika container au katika eneo ambalo ni maalum limeandaliwa katika kufanya hivyo. Lakini pia inasaidia hata pale unapokuwa una shamba, umelima mazao kwa ajili ya silage. Haina haja ya kusubiri paka yakue hasa. Yakishafikia hatua fulani basi anaweza akavunwa na tayari ukaendelea kufanya shughuli zingine au kuweza kulima mazao mengine katika shamba lako. Lakini pia utengenezaji wa silage una changamoto zake. Kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho choko kina changamoto. Kwanza, changamoto ya kwanza, inahitaji vifaa, kuwa na vifaa, lakini pia inahitaji kuwa na wafanyakazi ambao wanaweza kusaidia katika kufanya utengenezaji huu. Kwa sababu sio kitu kidogo, lazima uwe na kifaa. Kwa mfano uwe na kifaa kama mashine unayoiona kwa ajili ya kuweza kuchop chakula, lakini pia uwe na vifaa kwa ajili ya kustore na vifaa vingine ambavyo vinahitajika. Lakini pia inahitajika kutengeneza haraka, lakini pia na kwa ufanisi. Endapo ukichelewa basi inaweza isiwe nzuri na ikaharibika. Kwa hiyo hakikisha, hasara nyingine au changamoto nyingine ni kwamba inahitaji kutengeneza haraka, lakini pia inahitaji umakini hasa katika kutengeneza. Lakini kama isipotengenezwa vizuri kama nilivyosema, inaweza ikaharibika na ukawa umepata hasara. Kwa sababu umetengeneza silage yako, lakini pia mwisho wa siku unakuta imeshaharibika kwa sababu hujaitengeneza vizuri. Lakini kwa mtu ambaye anafanya kwa ajili ya kibiashara basi ni lazima pia aiweze kuifunga vizuri kwa ajili ya kufanya biashara au kwa ajili ya kuweza kuuza. Kwa sababu uweze ukaiuza kama, yani uweze ukaiuza majani kama majani. Ni vyema unaweza ukafunga kama unavyoweza kuona kwenye video hiyo, unaweza ukawa na container namna hiyo au kaifunga katika makaratasi kama hivyo kwa ajili ya kuweza kufanya marketing au kwa ajili ya kuweza kuiuza. Kwa hiyo inahitaji muda, lakini pia inahitaji skills, lakini pia inahitaji vifaa maalum kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Sasa hizo ni baadhi ya changamoto za utengenezaji wa silage. Lakini sasa tuweze kufahamu ni hatua gani sasa, hatua kwa hatua tuweze kufahamu katika kutengeneza hii silage unafanya nini na nini ambacho unatakiwa kufanya. Ni rahisi. Kwanza inabidi ujue idadi ya mifugo wako, na ukishajua idadi ya mifugo wako utaweza kufahamu ni kiasi gani cha silage ambacho unakuwa unahitaji. Ukishafahamu hiyo itakusaidia, itakuwa rahisi sana kuweza kujua ni makontena mangapi unahitaji, ni kiasi gani cha shamba unahitaji, lakini pia wafanyakazi gani unahitaji na vitu kama hivyo. Kwa sababu uwezo ukaanza tu hujui ni kiasi gani cha silage unatakiwa kuwa nacho. Lakini pia kitu kingine ni kubuild silo. Tunaposema silo au silo ni sehemu ambayo ni maalum kwa ajili ya kuweka hii silage. Kama unavyoweza kuona kwenye video hapo ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukaandaa silo maalum kwa ajili ya kuweka, lakini pia kama uwezo ukatengeneza sehemu kama hiyo basi ni lazima uwe na makontena maalum kwa ajili ya kuweza kuweka hiyo silage inapokuwa inatengenezwa. Lakini pia baada ya hapo pia tayari unatakiwa umeshapanda, na baada ya hapo sasa unavuna hayo mazao. Ukishavuna kama unavyoweza kuona hapa ndugu mpenzi mtazamaji, mazao sasa yameshavunwa na yameletwa kwa ajili ya kuweza kutengeneza silage. Kama nilivyosema kwamba mazao yanaweza kuwa ni mahindi, yanaweza kuwa ni mtama, yanaweza kuwa ni ngano au chochote kile. Lakini hicho ndio, kwa hiyo unaweza ukapanda mazao kabla hayajakuwa vizuri, hayajakomaa, basi ukayavuna na kuyaleta kwa ajili ya kuweza kutengeneza silage. Lakini baada ya kufikisha hapo, sio tu moja kwa moja utaanza kutengeneza, hapana. Lazima uyaache kwenye jua kidogo na kuweza kuyadry kwa ajili ya kuweza ku maintain ile moisture ambayo inahitajika. Kwa sababu tunafahamu ikiwa moist sana au ikiwa na moisture kubwa, unapotengeneza moja kwa moja inaweza ikaharibika au ikaoza. Kwa hiyo hakikisha inawekwa juani yasikauke sana, lakini kuweza kupunguza kiasi cha moisture ili iwe nzuri zaidi katika kutengeneza. Lakini kitu kingine baada ya hapo basi, kama unaweza kuona, unatakiwa ukatekate kwa kutumia mashine au kwa namna yote ambayo unaweza ukaona wewe ni rahisi. Lakini ni vyema sana na ni rahisi sana ukiwa na mashine. Kwa hiyo unatakiwa ikatekatwe, ikisha katokatwa basi unaweza ukaweka katika silo hilo. Ukishaweka katika silo, baada ya kuweka katika silo basi unaweza ukanyunyizia na molasses. Molasses kama unavyoweza kuiona hapo ndugu mpenzi mtazamaji, hiyo molasses unaweza ukaipata katika maduka, unaweza ukaipata katika kwa wataalamu au wafugaji, unaweza kauliza wapi unaweza ukapata. Hata sisi pia unaweza kutuuliza hapo ukajua wapi unaweza ukapata. Na baada ya kunyunyizia hiyo molasses kwa kiasi ambacho unaona kinafaa, basi hakikisha unaiseal. Kama ni hiyo ni container, hakikisha unaiseal na haipitishi upepo kwa namna yoyote. Na kama basi ni silo kama hilo, basi hakikisha unazungushia kwa nailoni unahakikisha hamna hewa yoyote ile ambayo inapita katika silage yako, na inaweza ikapelekea moja kwa moja kuweza kuharibu chakula cha silage. Na baada ya hapo basi, ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukaitunza ndani ya siku 21 ikiwa iko sealed hivyo hivyo, na moja kwa moja inakuwa iko tayari sasa kwa ajili ya kuweza kutumika au kuweza kuwapa mifugo wako. Sasa ni tumaini langu kwa hiki ambacho umeweza kujifunza leo, utaweza kuwa na position nzuri ya kuweza kutengeneza silage mwenyewe, lakini pia kuweza kupunguza gharama na kuongeza ufanisi katika ufugaji wako. Unaweza kutafuta katika contact zetu hapo kwa ajili ya kuweza kujifunza mengi zaidi, au katika kuweza kufanya biashara yoyote, au kuweza kujifunza chochote kile. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele, lakini pia mjulishe na mwenzako ili aweze kujifunza vitu kadha wa kadha.